Ni wasaa mwingine tunakutana tena, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Zahara Abdullah. Mfahamu mwanariadha chipukizi, alianza riadha huko akijisimamia mwenyewe bila ya kuwa na kocha wala msimamizi yoyote. Na si mwingine bali ni Neema Paulo Sanka. Kama wewe ni mwandishi wa vitabu vyenye elimu mbalimbali, na wewe ambaye unapenda kusoma vitabu, fuatilia Kalipa upate vitu vizuri. Download app yao kupitia Play Store au tembelea www.kalipa.co.tz. Ni bure kabisa. Je, una maarifa unayo unataka kuwafahamisha au kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki? Cast Life Purpose Academy inakusaidia kufikia sio kwa urahisi au gharama nafuu tu, bali kwa wewe kulipo kwa kulingana na unavyotaka. Kupitia Cast Life Purpose Academy, sasa utalipwa kwa kuwashirikisha elimu na maarifa ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna kikomo cha malipo zaidi ya ukomo unaoweka mwenyewe. Sajili sasa bure kupitia www.kalipa.co.tz au download app ya Kalipa kwa simu za Android. Neema Sanka amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 9 1995. Ni mkimbiaji wa mbio za kati kutoka Tanzania. Shule ya msingi alianza mwaka 2001 hadi mwaka 2009 katika shule ya Kiru 6, na sekondari alisoma Kiru sekondari mwaka 2010 hadi mwaka 2013. Alianza riadha akiwa shule ya sekondari kidato cha kwanza. Hapa ndipo aligundua kuwa ana kipaji cha riadha. Baada ya walimu kutambua kipaji chake, alianza kushiriki mashindano mbalimbali ya Umisenta. Lakini pia alishiriki mashindano ya riadha kwa ngazi ya kata, wilaya, mkoa hadi kitaifa. Mashindano yote alikuwa akishiriki, alikuwa akishika nafasi ya kwanza. Kipindi hicho alikuwa akikimbia umbali wa mita 1200, 3000 hadi 5000. Neema alikuwa ni tegemezi la shule aliyekuwa akisoma katika upande wa mchezo wa riadha, hadi kupelekea shule zingine kutamani kumchukua yeye. Alimaliza shule ya sekondari na hatimaye alienda kusoma kozi ya hotel management kwa miezi 6 mkoani Arusha. Alimaliza kozi yake na akarudi nyumbani kwao Kiru Babati. Alikaa huko hadi 2015 ndipo alipata kazi katika restaurant moja mkoani Arusha. Alifanya kazi pale mpaka 2017. Wakati huo alikuwa ameacha riadha, lakini mwaka 2018 aliamua kurudi kwenye riadha tena. Hapa ndo utagundua hatima ya mtu ni ya mtu tu. Alianza kufanya mazoezi na hatimaye mwaka 2019 alishiriki shindano lake la kwanza hapa nyumbani, ni Haidom Marathon katika kilomita 21, na alishika nafasi ya 8. Wakati wote huo akiwa anashiriki mashindano ya riadha kipindi akiwa shule, wazazi wake walikuwa hawamuungi mkono na kuona mchezo wa riadha ni wa kawaida tu. Lakini katika mwaka 2019 wazazi wake walianza kuelewa mchezo huu wa riadha kwa kuendelea kuona bidii za mtoto wao baada ya kuendelea kushiriki mashindano mbalimbali na kushinda. Mwaka 2022 alishiriki mashindano ya cross country katika kilomita 10 na alishika nafasi ya 7. Samia Cup katika mita 10,000 alishika nafasi ya 3, pamoja na Ladies First katika mita 10,000 alishika nafasi ya 6, na mita 5,000 alishika nafasi ya 6. Bado anaendelea na riadha na matamanio yake ni kwenda kushiriki mashindano kimataifa. Kwa sasa yuko kwenye timu ya mkoa wa Manyara chini ya kocha wao mzee Kamara, huku changamoto yake ni kutokupata ushirikiano kwa wadau pamoja na kipato kuwa kidogo, hadi kupelekea mashindano mengine kuacha kushiriki kutokana na umbali na kubaki kushiriki mashindano ya hapa karibu. Huyo ni Neema Po Sanka. Mimi ni Zahara Abdullah. Usisahau tulikuwa na Kalipa. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.